Sai da batalha. Tanto tá no jogo. Thank you.
profiera della mesa, Anna Puttanaio, la Pucolele. Thank you.
Wamejaliwa na sauti za kuimba kama umbo wao wa saba Nairobi. Thank you.
Alhamdulillah kita masuk yang tiga. Moja, Billy, Batu, Gini, Moja, Billy, Waktu masuk yang wisau. Tuongeze makofi ya mwisho kutoka kwangu ni koplo Abi Bakara Omar, warudishe moja kwa moja hadi kontrol tower.